hivi? Salama. Bei mbona nipitaka unijui? Kukujua kwema. Kwema vipi kama siku? Yaani kukujua kwema si tushachana. Sio hivyo bebe, mimi nilikuwa ninauma. Yaani hata kunijulia hali au nijulie. Nikujulia hali nisaidie nini kwa kufanya? Ukifanya hivyo unakosea. Yaani mimi nimeumwa. Hadi ikafika sasa nimepata jipu. Yaani mambo yangu yakawa shabagala bagala anapokuambia. Yaani kidogo sasa hivi nina ahueni. Yaani sasa hivi. Kuumwa achana na kwa sababu akunihusu. Ilipo kusile jipu. Ndio, sasa kusiwapo kwenye jipu hapo. Nikafuatilia lakini nikaona hebu kwanza tuachane na madai. Vipi lakini mke wangu? Poa, shwari. Shwari, maana kwa yaani umenifanya mpaka nikumbuke kipindi kile tulikuwa tunapendana. Da. Yaani hata mimi mwenyewe yani nimekumbuka, mbali sana, nasema ndio hivyo tu. Ehe, ile jipu vipi sasa? Baby. Tukale bata bebe wangu. Sasa mimi nimekwambia nimetoka kwenye kuumwa, ninapokuambia nimetoka kwenye kuumwa. Hapo tunaanza kwa mambo yako, tende hata Masaki pale sehemu ile tulia mna makelele, mimi naenda kubadilisha gauni. Na vazi zangu gauni fupi, tunaenda zetu na ile jipu letu. Wewe unasemaje? Basi tulia basi hata nipone. Leo tutaendaje na jipu huko eh? Mimi nitakunywa pombe wala hutakunywa. Sasa tuende na jipu huko rafiki yangu. Wewe tuende na jipu huko ndugu yangu, ni sasa tunaanza kuniangalia, anza kunitafuta. Kwanza ilikuwa kilo jipu niliona. Mimi nina jipu hapa. Yaani ninapokuambia mwezi wa pili jipu liko huko, yani linasumbua sana. Jipu na kiti mamu wewe? Eh? Mimi najua jipu gani, majipu ya mwili unanionyesha mimi sasa nisaidie nini? Kwani kwa sababu mimi nina jipu la mwili? Na ndio maana niliachana na wewe mwanaume, ujielewe. Yaani ueleweki. Nina jipu. Naje jipu gari, jipu hilo. Koma. Tena na ufe kabisa nyia wewe. Hata kwa sababu mimi nimesema ni. Wewe. Mlepo kama Mr. Ben na vinani kama nyie. Visiwe mtoka. Basi njoo mimi nina jipu gari.